Jina lako ni nani hivi? Naitwa Laura Pendo, tunajita Divas Malindi. Yes. Malindi Divas. Yes, Malindi Divas. Eh. Wiki hosini band na sherehekea miaka 6 hisia zako ni zipi? Mimi kwanza nafurahi sana kama mtu wa Malindi tukimsupport Fadhili Bavyombo na tuzidi kumwambia Fadhili Bavyombo afike mbali zaidi na zaidi na zaidi, tunampenda. Unamwambiaje Fadhili Bavyombo? Fadhili Bavyombo tunakupenda na tunakuombea afike mbali zaidi kabisa. Na jina lako nani? Naitwa Chami. Yeah. Sia zako ni zipi leo sini bani na sherehekea miaka 6? Mimi sia zangu ni nasikia raha kwa sababu Bavyombo akianza tulikuwa na AS pale Sky Blue. So mimi nime yani nafurahia penye amefikia, maana penye ameanzia si rahisi. Kumekuwa na changamoto hapa na pale, lakini yani namwombea azidi kukua. Yes. Unamwambiaje Fadhili Bavyombo? Fadhili, sisi kama Malindi Divas tunakupenda, tunakusupport. Sisi tunakuombea tu mafanikio. Asante sana. Na jina lako nani? Naitwa Sharon, lakini sina mengi la kusema. Unamwambiaje Fadhili Bavyombo? Neno moja tu. Sisi ni mashabiki wa Fadhili na tutabaki kwa mashabiki wa Fadhili hapa Malindi Hosini Band. Asanteni sana.